Leo, les cuidamos y a Senyo. La pura sana. Se me llena con chusimoto. Alinikuta ya sehemu ninayofanyia kazi. Ofisini. Aka first love. Kwa hiyo first love. Basi akasepa zake akaondoka zake, kumbe kila siku akawa anafanya progress za kuja. Anafuatilia mtu kishachukuliwa bado, kishachukuliwa bado. 3 years. Anafuatilia, anafuatilia, anafuatilia mpaka alipokuja ofisini. Namshukuru Mungu kwanza kwa nafasi ya pekee kabisa alionipa siku ya leo, lakini nawashukuru familia, especially mama yangu kwa kuniendelea kitu kama hiki, kwa jumba zangu, mama zangu wadogo, maanti zangu, marafiki wa mama yangu, marafiki zangu, wafanyakazi wenzangu na watu wote walio participate katika kuhakikisha jambo hili linafanikiwa siku ya leo. I feel so great. I love him so much. Nampenda sana, nitaendelea kumpenda daima. Mchungaji asubuhi amekwambia utoke ukawe nuru na chumvi kwenye ile familia. Nani nakuombea kwa jina la Yesu. Ukatembee sawasawa na maneno ya yule mchungaji. Mwana Grace. Hakuna mafanikio bila kufanya kazi. Kazi ni sala. Unanisikia? Mchumba wangu anaitwa Mr. Alex Mutahanamirwa Apolinari John Ruendela.